Moja katika hasara za kutokufunga moja tu ya siku kati ya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, man aftara yawman min shahri ramadhana, mtu atakayefungua siku moja tu, atakayeacha kufunga siku moja tu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kharaja ruhul imani minhu, ile roho ya imani inatoka kwa mtu huyu. Mtu huyu anakuwa tena hana imani, mtu ambaye ataweza kufungua au kuacha kufunga au kufuturu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, akaacha kuutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaacha funga mtu huyu, na akaona kufunga si lolote si chochote, mtu huyu akala mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu atakayefanya hivyo ndani ya siku moja tu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam anasema mtu huyo roho ya imani imemuondoka. Imani imemuondoka mtu huyu, hana imani tena, kwa sababu ameshindwa kujua fadhila, ameshindwa kujua utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na yeye akaamua kula mchana. Na lala asaf, kwa mshangao mkubwa kwa sasa tunao watu wengi, ni mijibaba mizima, ni watu wenye uwezo, wana afya nzuri, lakini maskini ya Mungu mwisho wa siku mwezi mtukufu wa Ramadhani wanashindwa kufunga. Nini sababu? Sababu ni kwamba imani watu hawa imewaondoka katika mioyo yao. Lakini pili, watu hawa wanajiendekeza, sababu mtu ambaye anaona chakula ndio kitu cha msingi kwake kuliko amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu anaweza kufungua na kuamua kula mchana. Kwa hiyo wanaokula mchana ni kwa sababu wanajiendekeza, lakini pili ni kwa sababu wanamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwao si lolote si chochote. Kwa hivyo ni hasara kubwa kwa mtu kuamua kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na atakayefanya hivyo kusudi, basi ajue mtu huyo anatakiwa kutoa kafara, ima afunge miezi miwili mfululizo au alishe maskini 60. Moja katika kafara hizi atizame ni ipi aweze kufanya kwa kula mchana mmoja tu makusudi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.